Kamilisha methali ifuatayo. Mficha uchi. Mficha uchi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kabla sijaondoka nizwa nilihakikisha mbali na kuwa nimeshika usukani wa dini kwa wanangu, lakini pia nikawafikisha ndani ya nizwa kwenye kitovu cha utamu wa maadili ya Uswahilini. Maji ukinakuteka maji kule mtoni, mabeba hapa wende nyumbani. Sawa? That's how we do back home, eh? Sawa? Hii fereji, this is for water. Tia hapa maji. And then you drink chetezo. Eh, hapa watia udi, wachoma, bukuru. Ziki? Chungu. Eh, chungu hii watia, shika hii. Hapa watia wali, watia mtuzi, wapika. You cook food from this chungu. Ziki? Mwanadamu ni yule anayejitambua na kujipenda, manake kokote utakapokwenda, huoni karaha ama huoni aibu. Malizie methali mwacha mila na kweli tumechoka kuwa watumwa jamani. Nini mabuyu? Tu buyu hii bidhaa na rumani.